So watu wa Mombasa, mimi nilikuwa nakuja Mombasa lakini sikuji mpaka gavana aende nyumbani. Hapo nimetoka nakuja kwa Honorable Raila Amolo Odinga baba Gwambo Wonping baba. Hey. Rabudo, hii Kenya siasa kuwe kwa roho utakufa, utakufa raka. Na sisi pia inatupea kazi ngumu, inatupea kazi ngumu. Ukae pande gani? Lakini mimi kitu yenye nimegundua wakati yenye Raila Amolo Odinga alikuwa na campaign, baba alikuwa weak kidogo amelala. Sasa ni mwana Raila kwa strong. Sijui ni Karua alikuwa anampenda bangi, sijui Karua alikuwa anaweza pombe. Sasa Raila kwa strong. Sio kama Raila wa kitambo. Paka anaongea Kifaransa. Naona Raila kwa strong sasa hii. Na tunamuombea Mungu apate. Tunaomba Mungu Raila Mrudinga baba yetu. Mungu baba yetu. Mungu amfungulie njia apate. Lakini mimi kinajua AU hakuna handshake. Ukishindwa ni hivyo. Lakini sisi kama watu wa Kenya, sisi kama watu wa Kenya, venye Raila Amolo Odinga ameng'ang'ana akatoa Kenya akaweka vijana tuchukulia, tusiangalie Raila Amolo Odinga. Tuchukua zile experience yenye Raila Amolo Odinga alikuwa anatumia to vote William Samoei Ruto timu yake. So imefika wakati atutaka kujua ati mimi ni Mjaluo, mimi ni Mluya, mimi ni Mukisii. Sisi wote ni wa Kenya. Niliona ndugu yangu mkubwa ana mbusi lakini amemea ndefu, amemea ndefu, amevuga ndefu, lakini ana mbusi nyumbani. Anasema ati Marara anatumia Wakenya vibaya. Kumbafu wewe. Sisi kama vijana, sisi kama vijana, ukiona mtu anaongea kwa Marara mbaya, na wewe ni kijana, wewe sio kijana, toka kwa ujana ile kwa uzee. Kama Nuru wa Kwanga ako na 50 years. Na ule mwingine. Bwana acha. Acha nilisa piga hao watu. Unaogopa kupiga. So, sisi kama vijana atlasti. Oh, Morara unajua tukwe tu sawa. Angalia watu hawa watu wawili, sitataja jina ya mtu. Angalia hawa watu wawili wenye wanapinga Marara. Gaucho na Nuru Kanga. Haya, angalia hawa watu wawili wanapinga Marara. Eh, waje ni namo kidogo. Mwingine wa class 3 ta mwana. Eh, mwingine wa class. Huyo mwingine. Wamezindikana na class moja. Ukiangalia venye Marara anaongea. Matamuzi yanatoka kwa mdomo yake. Ni kiongozi. Yes, a leader. Ati wewe unasema ati ni Mukisii. Na bado sisi ndio tunasema ati vijana tunapenda. Hatupendani. Tuanze kudanganyana. A class gapi na? Siasa ya Kenya.